Bwana, kila mtu anakuwa na ndoto ya kumiliki eneo ama kiwanja ambacho ataweza kukitumia katika shughuli zake mbalimbali, aidha kujenga ama katika shughuli za kilimo na mambo mengine mengi. Bwana Mtanzania, mambo vipi? Ninakusalimu sana. Leo hii nataka nikupe mambo 10 muhimu ambayo ukiyazingatia, ukiyafuata, basi utaweza kupata eneo zuri ama kiwanja kizuri ambacho utahitaji kwa ajili ya kukifanyia ujenzi ama kwa ajili ya kilimo. Katika mambo 10, jambo la kwanza ni eneo ama location, watu tunaita hivyo. Hili ndio jambo la kwanza kabisa unalopaswa kuzingatia sana unapotaka kununua ardhi ama kiwanja. Ni muhimu kujifunza tabia za eneo unalotaka kununua. Fanya utafiti wa upatikanaji wa huduma, mfano huduma, elimu, afya, masoko na uwezekano wa usafiri kutoka eneo hilo kufika maeneo mengine ama ufikiaji kwenye barabara kuu. Sasa usipoyazingatia haya, yataathiri sana maisha yako endapo huduma hizo zitakuwa hafifu ama hazitapatikana katika eneo hilo, zitaongeza gharama kubwa sana za maisha yako. Jambo la pili ni ukubwa wa kiwanja, size of the plot. Ukubwa wa kiwanja una maana sana wakati wa kununua kiwanja. Unahitaji kununua kiwanja ambacho kitaendana na uhitaji wa ramani ya jengo lako. Hii itakusaidia kuwa na kiwanja chenye uwezo wa kubeba ramani ya jengo lako na kupata eneo la mashimo ya choo, eneo la kupark gari na eneo la wazi kwa ajili ya kupumzika na kujinafasi mwenyewe katika eneo lako. Kwa hiyo ukubwa wa kiwanja ni kitu cha muhimu sana ambacho ni cha kuzingatia, na ni kitu ambacho nimekuwekea katika jambo la pili. Lakini katika jambo la tatu ni hali ya eneo kisheria, yani status of the plot. Tunapozungumzia hali ya eneo ni kwamba hapa ni kuchunguza ama kuuliza na kujua kama eneo hilo kisheria lipoje, mfano limepimwa ama halijapimwa. Haya yatakusaidia kuwa na uhakika na unachotaka kununua. Maeneo mengi ambayo hayajapimwa, mara nyingi uhakika wa umiliki wake ni mdogo na mara nyingi hupelekea kwenye migogoro. Tumeona maeneo mengi sana kuna migogoro ya ardhi, aidha ni eneo la wawekezaji ama serikali imeweka kwa ajili ya kujenga miradi yake, aidha barabara ama station ama nini. Sasa wewe ukija kwenda kununua kwenye eneo ambalo kisheria ni kwamba halifahamiki, ni hatari zaidi. Lakini pia jambo la 4 ni matumizi ya eneo hilo kwa ujumla, zoning and regulations issues. Haitoshi tu kujua kwamba eneo hili limepimwa na ni eneo la makazi. Ni muhimu kujua eneo linalozunguka lina matumizi gani pia. Mfano, unaweza kukuta umezungukwa na makanisa ama misikiti ama viwanda. Kitu hiki kinaweza kuathiri sana furaha yako katika kuishi kutokana na makelele na usumbufu mwingine. Hilo ni jambo la 4 la kuzingatia unapotaka kupata eneo ama kiwanja. Lakini pia jambo la 5 ni uwezekano wa majanga ya kimazingira, environmental hazard. Ni vyema kuulizia na kufanya utafiti juu ya eneo unalotaka kununua, kujua hali ya mazingira yake ipoje. Kwa mfano, eneo kama lina historia ya mafuriko na mambo mengine yanayoweza kuhatarisha maisha yako, eneo hilo sio zuri kwa matumizi ya kujenga nyumba. Jambo la 6 ni upatikanaji wa malighafi za ujenzi, availability of building materials. Ni muhimu sana kufahamu eneo unalotaka kununua kama malighafi za ujenzi zinapatikana, mfano mchanga, cement, mbao na vitu vingine vingi. Na kama halipatikani kwenye eneo hilo, je, mahali vinakopatikana kunafikika kiurahisi na bei zake zikoje? Hii itakusaidia sana kupunguza gharama zako za ujenzi ama kukupa tathmini ya nini ambacho inabidi ufanye kabla haujaweza kuanza ujenzi huo. Lakini pia jambo la 7 la muhimu sana unapotaka kununua kiwanja ni kufahamu namna kiwanja kilivyokaa. Namna kiwanja kilivyokaa ina athari kubwa katika ununuzi wa kiwanja chako. Kwa mfano, eneo lenye bonde sana litakugharimu sana wakati wa ujenzi, kwa kuwa utalazimika kutumia malighafi nyingi za ujenzi kama tofali, mchanga, kokoto, nondo na kadhalika wakati wa ujenzi, ili kuhakikisha unapata jengo na uhitaji na katika uimara mzuri. Hii itakuongezea gharama kubwa za ujenzi na kuathiri bajeti yako. Kwa hiyo namna kiwanja kilivyokaa ni jambo muhimu sana kuweza kulifahamu. Tafuta eneo ambalo ni zuri sana katika ujenzi wake, halitatumia gharama kubwa za kwanza kupambana na aina ya kiwanja jinsi kilivyokaa, bali utatumia gharama zako tu kwa ajili ya kufanya ujenzi wa jengo lako likaweza kusimama vizuri kabisa pasipo mazingira kuweza kuathiri. Lakini jambo la 8 ambalo pia ni la muhimu, bajeti yako ya fedha, yani budget tunamaanisha hivyo. Ni muhimu kufanya jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Usijilazimishe kununua kiwanja cha gharama kubwa wakati ungeweza kupata cha gharama nafuu, na pesa inayobaki ingekusaidia kuanza huo ujenzi wako. Kwa hiyo ni jambo pia la kuzingatia. Lakini pia jambo la 9 ambalo pia ni muhimu ni hali ya kijamii, yani cultural ama social aspect of land. Unapoamua kununua kiwanja, kinakuwa katika eneo ambalo watu wengi wanaishi na watu wa zamani pia waliishi au walifanya shughuli zao hapo. Kuweza kufahamu historia ya hilo eneo kutoka kwa majirani ambao wapo pale ni jambo muhimu sana la kuzingatia unapotaka kwenda kununua eneo. Majirani wakufahamishe kwamba ile eneo likoje na ama zamani lilitumiwa katika
mambo yake. Jambo la 10, uwezekano wa kutengeneza pesa, yani financial capability. Ardhi inapanda thamani kila baada ya muda. Uwezekano wa kuwekea dhamana katika mkopo, kuuza kwa haraka kitokea shida, kupangisha ama kuiweka kama mali ya kampuni. Ni muhimu sana kuvizingatia vitu kama hivyo. Kwa mtu yoyote mwenye uchu wa kujiimarisha kiuchumi, ili jambo naamini kabisa tutaweza kulizingatia. Kwenye ardhi inawezekana kufanyika shughuli nyingi za kiuchumi kama kufuga, kulima ama kiwanda kidogo cha sabuni, mkate, mbao na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo pengine unaweza kuyazingatia. Lakini pia kuna mambo kadha mawili ambayo nataka nikuongezee hapo katika ununuzi wa kiwanja. Jambo la kwanza katika yale mambo ya nyongeza ni kuweza kumfahamu muuzaji anayekuuzia hilo eneo. Ni muhimu sana ukafika katika familia yake kwa ujumla. Tumeona kuna baadhi ya maeneo mengi sana ambayo watu wananunua viwanja, lakini kumbe pana migogoro. Mtu aliyemuuzia eneo ni mtu ambaye hakuweza kukubaliana na familia. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ukakutana na familia wote kwa pamoja, mkakubaliana namna ya ununuzi wa hicho kiwanja. Lakini pia jambo la pili na la mwisho katika mambo ya nyongeza ni kuweza kuwa na mwanasheria ambaye ataweza kusaidia katika hatua moja ama nyingine, ili uweze kufikia yale ambayo unakuwa unayahitaji katika kununua kiwanja. Mwanasheria ni mtu muhimu sana, kwa sababu atakusaidia vitu vingi sana, ili baadaye isije katokea migogoro mbalimbali ambayo inaweza ikajitokeza. Zingatia sana vitu kama hivi ambavyo nimeweza kuvizungumza hapa, vitakuja kusaidia baadaye. Naitwa Godfrey Mwakioma na hii ni Ocklian Online TV. Nikwambie tu kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii, ili uweze kupata video zingine zetu zote ambazo tutakuwa tukiziweka hapa Ocklian Online TV.